can we still do it? How can we do it? Do it today. How can we do it? Do it today. Yeah, yeah. Come on, sauce me the sauce, me the boss, me the KY. Scientific crossroads symbolize the international space age tomorrow. Blue nita kamina kupa gyuka guso kuta apondo na guso kutuka kunda na chupa ni beba milk kende chain niko na bunde niko na senke na simu na njua Mr. Mbui niwe ni blog stinky joke kwa kisiris spendi fala kuna kidim kio fala kituwa moshala nadai ni fulize mi nkubaye nyama nushindo kinyamba unapenda pesa na uishi fedha unachukia watu na unaishi moja shefi kaburu kuna tumutu tumutu mutu tumutu smutus unadai tomato ama tomatoes unadai potato ama potatoes mgeni istuwa give ya tukikuja kwa konda ingia nandula na nikiona stofo iwakinda kulize kwa picha kula shogani ya free kasi kisosu chukui mwasifo shuguli kasi kukua basi kui avoid wasi wajui wengi ukua maadui kujifanya tutambui unadekonesha vlue ni mrui mindi opura mgutu puno ndula wendo chura ukidai kuni stab na nyuma konda na chupa ni meba milk kende chain niko na bunde niko na senke na simu na njua Mr. Mbui niwe ni blogger stinky joke kwa kisiris spendi fala kuna kidi mkio fala kitu wa moshada na dai ni fulize minkubaye nyama nushindo kinyamba unapenda pesa na uishi fedha unachukia watu na unaishi moja shefi kaburu kuna tumutu tumutu mutu tumutu smutus unadai tomato ama tomatoes unadai potato ama potatoes kunda na chupa ni meba milk kende chain niko na bunde niko na senke na simu na njua Mr. Mbui niwe ni blogger stinky joke kwa kisiris spendi fala kuna kidi mkio fala kitu wa moshada na dai ni fulize minkubaye nyama nushindo kinyamba Get lost.